Sherehe za Madaraka zilizokuwa zifanyike katika eneo bunge la Baringo North zilikatizwa baada ya wavamizi kushambulia kijiji kimoja na kumuua mtu mmoja na kisha kuiba zaidi ya mifugo 300 mapema leo. Hata hivyo, sherehe hizo ziliendelea kama kawaida katika kaunti nyingine, kama anavyoarifu sasa Gatete Njoroge. Ndiyo hali ya upweke iliyoshuhudiwa katika uwanja huu eneo la Loruk, Baringo North. Watoto wachache na mafundi wa mitambo tu ndio waliofika kwa sherehe za siku ya Madaraka baada ya wezi wa mifugo kuvamia kijiji cha Kosile na kumuua mtu mmoja, kumjeruhi afisa wa polisi na kuiba mifugo 300. Maafisa wa usalama waliopaswa kuandaa gwaride la heshima wakilazimika kujiunga na wenzao kukabiliana na wahalifu hao. Ningeomba serikali mahali wanapo wasai wakisherekea mle Nairobi, tafadhali sana, hii si jambo la kusherekea wengine wakiuawa. Tungeomba serikali wakuje chini waitoe silaha kwa mikono ya wale ambao wanasababisha vifo mara kwa mara. He killed an innocent person. He was not having animals. Neither did he even go to attack these fellows. He was just walking. Uvamizi huo pia ulikatiza shughuli za usafiri katika barabara ya Churo kuelekea Marigat. Na vikosi vya usalama. Kwingineko katika kaunti ya Migori, sherehe hizo ziliendelea kama kawaida, huku idadi ndogo ya watu wakijitokeza. Hapo mbeleni tulikuwa nakuja sherehe kama hii, watu walikuwa nakuja kwa wengi sana, tena watu walikuwa iko na furaha. Lakini wakati huu hatuoni watu kama iko na furaha. Sijui kitu gani inatendeka. Wito wa amani na onyo kwa wanaozua vurugu wakati wa kampeni zilisheheni katika kaunti za Kirinyaga, Kisii, Garissa, Taita Taveta, Narok, Bungoma na Kiambu wakati wa sherehe hizo. Kila mtu awe ni wa kutoka Kirinyaga, awe ni wa kutoka nje, akiingia hapa hako na haki ya kuomba kura, na kuna mtu ambaye ataweza kumdhuru. Tunaonya wale wachache ambao wanatoa posters ya wale wanakombea, wale wenzao ambao wanakombea, kwa sababu kwenda kurarua poster ya mwingine ni makosa. Na hiyo ukipatikana utashikwa na kushtakiwa. All our candidates wafanye kampeni zao kwa amani. We don't want to lose anybody. Hatutaki kuwa na vita. We don't want to destroy property. Na katika kaunti ya Mombasa, siasa za kuboresha uchumi na maendeleo ya kaunti hiyo zilisheheni katika hafla iliyohudhuriwa na viongozi wa eneo hilo. Tukubaliane kwamba huu ni msimu utapita, lakini udugu na urafiki na ujirani ubaki pale pale. We are going to now push special economic zone ya Dongokundu na ile ya Miritini ambao kwamba iko katika infancy stage. I will spearhead that project ili hawa vijana wetu wote waweze kupata ajira ya kimaana. Maadhimisho ya sherehe za Madaraka ziliendelea katika kaunti tofauti nchini. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen.